sasa hivi. Unasikia? Nataka nimdanganye. Nataka nimdanganye sasa nakuja. Tulia sasa. Utatulia. Unapiga masimu mara kwa mara. Mwisho utashituka sasa. Mama, kwa nakaa kule kama nilikwambia mke wangu. Nakaa nani siku ine. Hiyo ni mbali. Ya tano ndio nakuwa nafanya turning back. Turning back. Nitakumiss jamani. Wewe na mke wangu, wewe na sasa wewe, sitaki utoke nyumbani. Hicho nataka nikwambie. Maswala kutoka nyumbani mimi sitaki kujasikia. Maana wewe ndio zako. Mara kuhusiana nimetoka kidogo, unaweza kunifuatilia patria. Naenda huko kwenye chama. Nataka ukae nyumbani utulizane. Sawa mke wangu. Na mimi kukukomesha sasa. Sipigia hiyo simu ya mkononi tena kupigia mimi. Napenda ya meza. Sasa mkononi si nzuri mimi wangu tunaona. Ya mkononi unza ukawa sehemu nyingine ukasema ngoeti oh niko nyumbani kumbe hauko kwenye nyumbani. Sasa wewe kukukomesha na kwanga ya kwenye mezani. Lazima uko nyumbani. Sasa hivi uniamini mimi wangu. Na kuamini kwa wapi? Ndio nimebadilika. Mke wangu. Harakia hii. Safari safari. Utafutaje. Haya mke wangu. Safari njema mume wangu. Haya ubarikiwe. Haya mpenzi. Haya. Mchunga mimi ataniweza kweli? Mwanaume mwingine Ninaye atajuta kunioa. Hapa bila kujiongea. Unaweza kukuta mwanamke naondoka na yeye anaondoka. Sasa simu ya mezani ndio dawa yao. Mwangu. Mke wangu. Uko nyumbani? Niko nyumbani, ndio nimetenga mboga hapa. Aya. Usitoke bana. Siwezi kutoka mume wangu, si yeye anezani nitatoka niende wapi? Haya basi. Aya, nakupenda. Sawa. Aya, na mimi nakupenda pia. Aya. Komesha kabisa. Tamkomesha. Wanasomaga raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa. Sasa ngo kama nilivyokuambia, ngo kila kitu hapa ni raha musetarehe. Ubwache upo, wari sijiwe nyama ya kuku, yote utakura. Kwa hiyo? Sasa unapokuna elezo inatakia unaeleweka. Sasa mtu unakuwa mgumu wakati tunaishi wote pamoja. Wewe hapa, mimi hapa, tunabadilisha na tunafurahia uumbaji wa Mungu. Usikilize.
sikutaki. Naongea tena sikutaki kwa herufi kubwa sikutaki. Yaani ngo hakuna neno silipendi kama hilo. Kwa nini unakuna gagabara? Kaka wewe kupe. Au sio? Maana unajua kuganda wewe. Nania. Na bahati wazuri wazuri tunakula kwa macho. Na mtawaita mashemeji tu. Ete. Jamani jamani. Na nilingishia mimi wali. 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 Mekwama. How to me? Just to me too. Sasa ngo sekereza, sekereza nekope. Nekope keto ya weze kanoka nekobari. Ngo mahari nimechowa, nimenye mwamuke wangu. Na sasa ninasema leo. Acha mwenye. Mwana anakimbie. Mwache uyu ajielewi. Azimtoshi kani. Basa ndio nafikiri ingia. Eh. Nipo muziki. Usome mwaga mke wako leo unaenda kwenye mpira tena. Ikafika midamida ukaniaga unaondoka. Hebu ora. Niambie umemwagaje? Ah! Nani? Mke wako. Nimeshamkomesha yule. Kwa? Nimeshakomesha kabisa. Wewe? Aya. Yaani yule unajua nini? Mm. Kuna jamaa wangu mmoja. Mm. Alinishauri akasema ukitaka kumkomesha mwanamke ili uwe free kwenye mchepuko. Mimi sio mchepuko, kataza. Wewe ni mpenzi wangu. Eh. Wewe hivi kwa mpenzi wako. Mm. Nunua simu ya kwenye mezani. Kama mnunulia simu ya mezani. Mimi nunua simu ya mezani. Kwa hiyo ukipika simu lazima awe nyumbani, lazima apokee tu. Sasa hivi tufuate tena. Sasa hivi tufuate, tufuatilie. Ngoja uone. Nini? Mimi kiboko. Weka loud speaker. Angalia hivi. Niko mwenye basi tayari. Niko mwenye basi. Jamani pole mme wangu. Umefika wapi? Ndio niko kwenye basi. Haya, na mimi ndo niko nyumbani hapa na kaanga samaki samaki hizi. Haya, umeme upo. Haya, nakupenda mke wangu. Ah, nakupenda mme wangu. Haya, asante. Haya. Kumpenda wapi ba? Basi mimi namupenda yule. Hebu nishikie hapa nifanyie mambo na nichoke. Maana safari ya Arusha. Ni safari ya Arusha. Yeye kinyo kinajua niko Arusha. Na hivi ana simu ya mkono. Simu ya mezani. Hebu nivue hivi. Nilikuwa nimesahau. Wewe naye ba. Macho kumu yako ba. Yeye anajua niko Arusha. Siku nne. Si ndio uko kwenye basi? Niko kwenye basi mpaka sasa hivi. Wangu sasa hivi naitafuta wapi? Naitafuta ukiriguru. Masaji ni rao wewe mke wangu na wewe wana. Mimi bwana ule mke wangu. Kwanza ni basi. Basi hata ni mzuri. Ili baya. Hata kwa kujilazimisha tu. Hakuna kitu. Haya mkeka yule. Wana wewe wangu sijaji. Hivi ndivyo. Boss kungapi tunakaa? Sisi hapa siku nne. Ya tano unarudi. Ya tano ndio na. Ningemwambia wiki. Hivyo hivyo. Na kwenye shingoni. Na kwenye kichwani hapo. Kwenye kichwani. Ehe, unaona vitu hivyo. Safi sana. Paka mwenye shingoni. Mwenye shingoni. Kwenye mwenye kichwani. Kichwani sasa. Ehe. Safi kabisa. Shingoni. Yaani unajua wewe ni mpenzi wangu wa pekee kabisa. Mimi kimwanamke changu basi ni kimwanamke. Kimekaa kama kihagaga. Kama kihugugu. Yaani hofu. Sasa mimi nataka nikununulie kwanza smartphone aina ya pens. Mercedes Benz kutoka simu moja kiboko. Alafu sasa hivi kimke wangu hata nikikipigia kipo nyumbani tu kimehagarara. Yaani kimekaa nyumbani
na nimemkomesha kununua simu ya kwenda mezani. Hem, ngoja nipige usi. Ngoja hizi simu yako, ngoja nipige kwa simu. Nipige kwa simu yangu hii. Usikie mwenyewe. Unajua utapengine ujaamini. Usikie mwenyewe. Kwamba paka sasa hivi kipo nyumbani tukimekaa. Kinajua mimi niko Arusha, naelekea Arusha. Nakuuliza hapa ndo Arusha. Wewe mwanaume wewe, mbona uliziki wewe mwanaume wewe? Kwa hiyo ulizani ukininulia simu ya nyumbani ndo utakuwa nifunga kabisa ufanye ufusta wako. Hapa ndo Arusha. Basi nilipata ajali hapa. Basi ikawaje? Wakafa watu wakapona wewe? Dereva ndo alifariki. Ikawaje? Alafu ulivyo una aibu, unanisema kabisa kwa mwanamke chenye kibaya, si kwa mwanamke akina mwelekeo. Wewe mwanaume wewe, naomba uvae nguo zako. Naomba uvae nguo zako, unasubiri kitu wewe mwanaume? Mwanaume gani uliziki? Naomba uvae nguo zako tuondoke. Umenichosha mimi. Kwa hiyo alikuwa ananunulia hii simu ya nyumbani ili unifunge ufanye mambo yako. Yaani utajuta kunioa hata ununue simu ya mlimani. Mimi na wewe mpaka kufa. Kwa vizuri wanavaga hivyo. Naomba beba vitu vyako vyote tena nyumbani. Mwanaume uliziki, uba tu kunitangaza. Mimi na ubaya gani? Unisema mwanamke mbaya mbaya. Naomba vae vizuri hilo shati. Naomba tuongoze nyumbani. Twende nyumbani. Tuta tabia za ajabu ajabu. Tunaomba twende nyumbani. Twende nyumbani. Hapa ndo Arusha kweli. Una aibu wewe. Naomba twende nyumbani. Njia nyumbani ni kupita huko. Una aibu. Unifikiri nitakuacha? Yaani mimi na wewe mpaka kifo. Pita huku. Tabia chafu chafu. Aliliziki shuli kwa. Pita huku.